Sadaka kwa Mungu wanaka mwambia asimuwe mwanawe akatazama kichakani akamona kondoo Abrahamu ali panda mulimani kumtoa Isaka kama sadaka kwa Mungu wanaka mwambia Asimuwe mwanawe akatazama kichakani akamwona kondoo Nani atakaye panda mlima mtakatifu wa Mungu Nani atakaye panda kwenye mlima wa Bwana Nani atakaye panda mlima mtakatifu wa Mungu Nani atakaye panda Msanaye pia alipanda mlimani kukutana na Bwana kwenye mlima Sinai wanakamuonya awaambie Israeli wasiupande mlima ili wasije angamia Msanaye pia alipanda mlimani kukutana na Bwana kwenye mlima Sinai Bwana kamuonya awaambie Israeli wasiupande mlima ili wasije angamia Nani atakaye panda mlima mtakatifu wa Mungu Nani atakaye panda Kwenye mlima wa Bwana Nani atakaye panda Mlima mtakatifu wa Mungu Nani atakaye panda Kwenye mlima wa Bwana Daudi naye pia Alipanda mlimani Tafuta msaada Unaotoka ni kwa Bwana Msaada wake watoka Kwa Bwana Mungu mumba wetu aliyezifanya mbingu pia hata na dunia Daudi naye pia alipanda mlimani kutafuta msaada unaotoka ni kwa Bwana msaada wake watoka kwa Bwana Mungu mumba wetu aliyezifanya mbingu Pia hata na dunia Nani atakaye panda Mlima mtakatifu wa Mungu Nani atakaye panda Kwenye mlima wa Bwana Nani atakaye panda Mlima mtakatifu wa Mungu Nani atakaye panda Kwenye mlima wa Bwana Elia Kwenye mlima Kameli kudhihirisha mamlaka na uwezo wa Bwana kazitoa dhabihu kazimwagia maji naye Bwana kamjibu kwa ishara ya moto Elia alipanda kwenye mlima Kameli kudhihirisha mamlaka Na uwezo wa Bwana Kazi toa dhabihu Kazi mwagia maji Nae Bwana kamjibu Kwa ishara ya Mungu Nani atakaye panda Mlima mtakatifu wa Mungu Nani atakaye panda Kwenye mlima wa Bwana Nani atakaye panda Mtakatifu wa Mungu Nani atakaye panda